Assalamu alaikum, wana Yesu asifiwe. Ndugu wana Simba, ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi leo baada ya kipindi kirefu. Miaka mitatu iliyopita, baada ya kushinda ligi kuu mara nne fululizo na kuacha alama kwenye soka la Afrika, waeleza kwamba shauku yake ni kuweza kuirudisha Simba katika ubora kama misimu iliyopita. Mafanikio tuliyoyapata yamejenga msingi wa kupata mafanikio makubwa zaidi, na kwamba kazi ya kuiongoza klabu katika ndoto hizo inaweza kufanywa na watu wengine tulioshirikiana nao. Anaweza kuwashukuru wachezaji ambao walikuwa ni sehemu ya mafanikio ya klabu ya Simba. Moja kati ya mikakati na mipango ambayo Mo Dewji amesema nayo katika Simba ni kuweza kuhakikisha wanarudisha furaha ya mashabiki, furaha ambayo ilikuwa imepotea ndani ya misimu mitatu nzima iliyopita, ambayo Simba imekuwa kila wakati ikilamba joka. Mo amesema anahakikisha kwamba mashabiki wa Simba wataipata furaha yao kama hapo awali kwenye misimu minne iliyopita ambayo Simba ilikuwa ikifanya vizuri nje na ndani ya nchi. Asanteni kuendelea kuwa nami hapa Arusha Sports. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Simba imeweza kufanya maboresho baadhi ya maeneo, ikiwa ni kuweza kumchukua aliyekuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Imeweza kuwachukua viungo na mabeki wakati kama Lameck Lawi, imeweza kuwachukua mastrika hatari na wazuri. Simba yote inafanya ni kuweza kuhakikisha kwamba inawapa furaha mashabiki wao na kuweza kurudi katika ubora ambao ulikuwa umepotea. Baki hapa hapa, endelea kuwa nasi unapofafanuliwa mikakati ya michezo. Katika michezo, burudani ni wakati wa kucheza kwa busara. Cheza kwa ari, cheza kushinda. Arusha Sports.